Ati mamajiku hapa ndo tushafika sasa, hapa ndo kazini. Nadhani sasa ni vyema zaidi tukashuka ili nifanye utaratibu sasa wa kuangalia mlinzi aweze kutufungulia geti. Ati unajua zaizi bado ni mapema. Jamani, mbona umechelewa hivyo? Yaani juisi tu muda wote huo jamani. Usijali, unajua kama unavyojua leo siku kuwa kuna jamu ya wapi tu, yani watu wengi, juisi kidogo, yani mtu hadi asagi apoze, ndio mnasubiri viazi vyenyewe, viazi vikavu, changamoto, mihogo haijaiva vizuri. Lakini baby, nisamee mpenzi wangu kwa kuchelewa. Ndio maana nimekuja. Kwanza uniwie radhi sana kipenzi. Lakini pia mpenzi, kwani usingependa leo nikuimbie nyimbo nzuri? Nimewaza kwamba ni muda mrefu sijakuimbia. Alafu kama unavyojua inabidi tukikutana tufurahi, tule, tunywe, tucheze, turukeruke. Na ile michezo yako ya kuogelea jamani, kama samaki ufukweni, au unasemaje bebi wangu? Ana hapana, naomba ukae. Leo sina mudi ya kusikiliza nyimbo wala kucheza wala kuogelea. Nina swala la muhimu sana nataka tujadili mimi na wewe. Please, njoo keti. Lakini pia ni kama umenikumbusha hivi. Ulivyoniambia kuketi, upo serious, afu unasema una jambo la muhimu. Mimi pia nilitaka nikupe good news kwamba nimepata chimbo cha kaka hoteli kazuri. Katulivu. Ishi hapo hapo. Nina jambo la muhimu sana nataka nikueleze. Kuliko hata hiyo sehemu yako unaosema sijui umepata sehemu tulivu, sijui nini. Sasa naomba unisikilize. Unajua mpenzi wangu, sasa hivi na mambo mengi sana haunielezi. Ni vitu vingi sana sasa hivi unanificha. Leo lazima nikwambie ukweli. Siwezi kukuogopa kwa sababu mimi nakupenda wewe. Na sina mwingine naye mtegemea. Na kama nitakukwaza, naomba unisamehe, lakini naomba unisikilize. Da. Yana wangu zinyeusi mtiani sana, angalia sasa. Mala wanakumbatiana, mala wanabusiana. Sasa ndio ni sasa hicho. Yana watoto bana ni mtiani tu. Kama mapenzi ukubwa ni taabu tu yani. Si huko nyumbani kwenu Bukoba haya mambo hayakuwepo. Sasa hebu angalia. Kamanda mkubwa unasema huo jeshi la akiba, ndio nakuna mambo ya ajabu hivyo sasa. Binti mwenyewe katulia, binti mwenyewe mweusi ti, yani hata ajali. Ni maisha ya bana. Basi watu ndio wamejiamini, wamejiachia, wanaendelea kuburudika wenyewe. Yani wanaona kama vile dunia ipo kwa ajili ya mambo ya kipuzi tu kama haya. Hawezi kwamba kuna maisha, kuna changamoto, kuna nini. Basi bana, tambeni ndio wakati wenu. Nimeacha niende zangu kazini. Nikitafute kazi. Nikaona ofisi yangu ikoje bana. Papa, mama wewe si ni mwongo na mwongo pia nini tu? Ama wewe umeshapata unafuu, lakini basi. Wewe jifiche tu hapo kwenye gari, haina shida. Shamile, samani kidogo. Njoo mara moja, na shida na wewe. Ndio nakuja. Ndio bosi. Bosi umeniita. Nimeitika wito. Ni kweli nimekuita. Nahitaji nitoke kidogo. Kuna mtu na appointment naye, inabidi nikaona naye mjini mara moja. Lakini pia nahitaji nipite ofisini kwangu, kuna kitu ni kisao cha muhimu sana ambacho inabidi nikakichukue nikilete hapa nyumbani. Kwa hiyo naona wewe unaendelea na mtu wako hapa. Nisijaliwa hata mfumo wa namba unaendaje. Naona umeshaniambia namba, sio anakupa namba ngapi. Mimi hata sijui. Hebu ngoja mimi niende kwanza. Wewe nitaka nikukumbushe kitu kimoja cha muhimu sana. Hebu ongea naye basi akupe namba. Maanake naona hii mizunguko mimi siwezi yani. Kama anakupa namba akupe namba. Kama akupi basi ieleweke. Maana una hata ieleweke. Hizo namba zenyewe sina shangama la mnabosiana, mnakumbatiana. Kwa hizo namba ndio ziko mdomoni na kifuani au. Hebu kweni watu wazima basi na nyie. Ni kweli boss, unachokisema ni sahihi kabisa. Sisi ni watu wazima, tena tuna akili zetu timamu. Kwa hiyo najitahidi nishughulikie swala la namba upesi.
lakini kama unavyojua abinti wa siku hizi wana masharti sana. Yaani nimeshapewa masharti hadi mimi nashindwa kuelewa. Mimi mwenyewe sipendi hata kumkumbatia. Mimi mwenyewe sipendi hata kumkisi. Lakini nafanya hayo yote bosi kwa sababu yako bosi wangu. Mimi napenda kukuona kile unachokitaka unakipata. Kwa hiyo ndio maana hata hilo swala nalishughulikia kwa mfumo huo kwa kubusu na kukumbatia. Lakini usijali bosi wangu, nitalifanyia kazi. Ndio hivyo tu bosi. Hamna kingine. Wewe muhimu ufike tu salama kwa kwenye safari yako. Sisi tuko hapa tunabembeleza namba bosi wangu. Nadhani tunaweza tukaendelea na kikao, lakini niombe jambo moja. Unajua kikao hiki ni cha muda mfupi sana. Takribani dakika 5 tu. Kwa hiyo niwaombe sekretari pale awaangalie kama kuna watu wengine ambao hawajaingia, waingie tuzungumze machache, tuendelee na majukumu yetu. Adika mnavyoona kila mtu hapa yupo. Yuko kwenye kikao sasa. Ili nisionyeshe utovu wa nidhamu mgawangu tukaibika hapa. Ati ngoja niingie kwenye chumba cha mkutano mara moja. Baada ya dakika 5 au 6 hapa nitakukuta hapa. Hebu nivutie subira kidogo bana, na wewe mwelewa kidogo hizi. Eti nikae hapa hapa. Ya mimi nawahesabia dakika 4. Kabla hajafika dakika 5 na mimi nafike ili unitambulishe. Yaani leo lazima wanifahamu mimi ndio mwanamke wako. Ngine, hicho ndio ninachokitaka mimi. Wewe mzee leo. Sinajifanya ni kijana, leo nitakuonyesha. Mke wangu, leo sikuelewi kabisa. Yaani nakuangalia upo serious. Japo unajitahidi kuonyesha sura ya furaha tangu asubuhi, sikuelewi kabisa. Yaani sikuelewi kabisa mke wangu. Yaani nawaza, najiuliza leo kuna nini au unaumwa? Maana sio kwa kuniangalia kwa jicho hilo. Sio kwa kuniambia kwa kauli nzito nzito kiasi hicho. Sio wewe niliyekuzoea au kuna kitu gani kwenye ubongo wako ambacho unawaza kwangu? Lakini nikombe tu kitu cha msingi sana mpenzi wangu. Wewe ndiye mke pekee, na kama una wasiwasi na mimi labda nakuchiti au niko hivi, japo mimi sielewi kwa kweli, najaribu kusherehesha tu, ila kiukweli sijisikii vizuri unavoniangalia na unavoniamrisha. Mke wangu, naomba uwe na imani na mimi, nakupenda sana baby. Mume wangu, kama nilivyokuambia, leo na mazungumzo muhimu sana na wewe ya kukuhusu wewe kipenzi. Unajua mimi kuna vitu nakuwa najiuliza kichwani mwangu sipati jibu. Nimeona leo lazima naye nikushirikishe. Siwezi kukaa naongea peke yangu wakati wewe upo. Mwenza wangu upo. Kipenzi changu. Ni kwa nini tunakuwa tunahamahama pasina sababu yoyote ile? Ni kwa nini natumia hizo hela zote hizo wakati nyumba yangu imeshaisha? Mimi hata kama hajarekebishwa vizuri, sijaijawekewa manjonjo, mimi sihitaji tena hayo. Nataka nirudi kwenye nyumba yangu. Mimi ni mke wako. Yaani tunakuwa tunakaa mala hapa, mala kule. Haileti picha nzuri. Hata kama ndugu zako wakija, ama ndugu yangu mimi akija nyumbani, haijulikani kwangu ni wapi. Mimi ni mke wako, sio hawala yako, kumbuka hilo. Mimi sio danga lako. Mimi sasa hivi ni mke wako. Tena sio tu mke wako, ni mke wako kipenzi. Ninakupenda, unanipenda. Kabla hujanijibu mume wangu, acha nikwambie sasa uamuzi wangu. Uamuzi wangu ni hivi. Nataka tukitoka hapa tu mume wangu, tuende tukachukue mizigo zetu kwetu. Tuhamie kwetu. Sisi ndo tunawapa nafasi watu watuseme vibaya. Mala mume wako ni tapeli, sijui ni nini. Mume wako ana wanawake wengi. Nimeshasikia mengi sana, lakini mume wangu sijai kukuambia hata siku moja. Maana najua watu lazima waongee. Wasipoongea watu kuwasema watu, watawasema miti. Lakini mume wangu, nimefikia hatua nimechoka. Sitaki mume wangu watu waendelee kutujadili. Mimi ninachotaka niwe kwangu. Mume wangu tukiwa kwetu, hamna mtu yote anaweza kutujadili. Atatujadili kwa lipi? Tupo kwetu, tupo kwenye ngome yetu. Ni hivyo tu mume wangu kipenzi. Wala sio kwamba mimi nimebadilika au nipo serious. Mimi mume wangu nataka niwe huru na wewe. Sitaki nisikie kitu chochote kibaya kutoka kwako. Mke wangu, naona sasa umeanza kuwa mtu mzima na unauliza maswali mazuri sana. Lakini na mimi pia ningependa unipe nafasi ya kunisikiliza.
Ngoja tu nikwambie kitu kwamba labda kwa nini tunahamahama. Lengo langu nilihitaji mke wangu ustarehe, uenjoy vya kutosha, uhakikishe unavifahamu viwanja vyote vya mjini na hoteli zote za mjini. Lakini pia swala la kuhamia kwenye nyumba yetu mke wangu, pengine nisiwe msemaji mkubwa sana mke wangu. Nilitaka nikuombe hapa busara zitumike. Lakini kwa sababu umelazimisha kwamba tutoke hapa twende tukaishi kwenye nyumba yetu, sawa, nimekuelewa na upendi mambo ya kuhamahama. Basi mke wangu, nilitaka sasa mke wangu, jamani, mdo umeenda kweli? We Queen, tuli hapo. Ndugu zangu, kama mnavyojua kuhusu habari ya kazi yetu, nashukuru kwamba tumefikia hatua nzuri sana, na ningependa kuona jambo hili likiendelea kwa kila mmoja wetu. Aliyoko kwenye kitengo asimamie kitengo chake, na kila mmoja asimamie majukumu yake. Awali ya yote, niwapongeze sana wote wanaowajibika kutimiza wajibu wao. Lakini kama nilivyokuahidini hapo awali kwamba nitaendeleza zoezi langu la kutoa allowance kwa kila mfanyakazi, nitahakikisha kila mfanyakazi anasimamia majukumu yake vizuri na kuifikisha kampuni eneo zuri, anakuwa na usafiri wake na nyumba yake na mshahara mzuri sana. Hizi ni ahadi zangu kwenu. Naona kuna surprise ya mgeni. Karibu tupo. Karibu sana. Au una lolote la kuzungumza? Samahani kwa kuwaingilia. Nina jambo la kuelezea kuhusu familia yangu. Adi zamani, niwakatishe kwanza. Niwakatishe. Nilizungumze, niliweke zawa hili. Adi unajua, nilishindwa kuambia tu. Lakini sasa huyu, adi huyu kama mnavyomuona hapa amesimama, ni yule mama yangu mzazi. Ati nilikuwa nawaambia kwamba ni mgonjwa sana, aliyokuwa ananipa changamoto za kumsaidia mara hapa mara hiki, ndio maana kuna wakati nilikuwa sionekani hata kazini. Jamani, zamani sana kwa mwingiliano huu, lakini huyu mzazi